Tabasamu la ukaribishaji na uchangamfu la jaji mkuu Raymond Zondo linakanusha hali isiyobadilika iliyoshuhudia kufungwa kwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma wakati uchunguzi wa juu wa ufisadi. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, mzee huyo mwenye umri wa miaka 62 ameongoza uchunguzi mkubwa ambao ulifichua mtandao wa ufisadi wa serikali uliopangwa vyema chini ya Zuma na kutishia kutikisa zaidi ardhi chini ya uanzishwaji wa kisiasa. Mwishoni mwa mwezi Juni, sehemu ya mwisho ya ripoti yake ilieleza kwa kina jinsi rushwa ilivyokithiri chini ya Zuma, ilivyosambaratisha hazina ya serikali na kupendekeza kwamba watu 200 wakabiliwe na mashtaka ya jinai. Hata hivyo, akizungumza akiwa katika ofisi yake jijini Johannesburg, Zondo alisema hati hiyo yenye kurasa zaidi ya 5,000 pia ilibua maswali mapana kuhusu uchumi ulioendelea zaidi barani Afrika. There were lots of things that struck me. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalinivutia. Lakini moja ya mambo ambayo yalinihusu sana ni jinsi rais wa zamani wa jamhuri Bwana Jacob Zuma alivyokuwa akijiandaa kufanya mambo fulani, mambo mabaya kwa mfano au kwa ajili ya kina Gupta. Now, if there is anything for me that's very... Kama kuna jambo lolote kwangu ambalo ni muhimu sana nje ya tume hii, ni jinsi gani tuhakikishe kwamba Afrika Kusini haipati mtu ambaye angefanya hivyo kuwa rais. Ni kweli, maisha hakuna dhamana, lakini tunayo kufanya lolote tuwezalo ili kupunguza uwezekano wa jambo kama hilo kutokea. The chances that such a thing would happen. Urais wa miaka 9 wa Zuma ulipata sifa ya ufisadi ambapo wapambe walishawishi uteuzi wa serikali, kandarasi na biashara za serikali. Mwanasheria aliyegeuka kuwa jaji wa mahakama ya kikatiba Zondo aliteuliwa na Zuma mwenyewe mnamo mwaka 2018 kuongoza tume ya mahakama inayochunguza ufisadi wa serikali inayojulikana kama state capture. One, I'm hoping that Moja, ninatumai kuwa watu Afrika Kusini watakumbatia angalau mapendekezo mengi muhimu ambayo yatatolewa, na natumaini kuwa rais atakubali angalau mapendekezo muhimu ambayo yatatolewa na itakubali mapendekezo mengi muhimu ambayo yatatolewa pamoja na bunge. Miaka 4 baadaye, ripoti hiyo ilimtaja Zuma kama mhusika mkuu katika uporaji wa hali ya juu wa mashirika ya serikali ambayo yalitawala kipindi chake cha mwaka 2009 hadi 2018. Mwanaume huyo aliwahi kulia mbele ya kamera wakati wa mahojiano ya nafasi ya naibu jaji mkuu alipokuwa akisimulia safari yake ngumu ya kujizolea umaarufu na jinsi mfanyabiashara wa kijijini alivyojitolea kumlipia karo ya shule na chuo kikuu. Baadaye alikuwa mtu ambaye alipata kifungo gerezani chini ya rais huyo wa zamani. Coming from when I was growing up and when I was nilipokuwa nikikua, nilipokuwa chuo kikuu, nilipokuwa shule ya bweni na chuo kikuu, ukweli kwamba nilijua kwamba ninatoka katika maisha duni ilikuwa motisha yenyewe kwangu kufanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu elimu ndio njia pekee niliyoweza kujitoa mimi na familia yangu kutoka katika umaskini huo. Baada ya kesi ambayo Zuma alihudhuria mwaka jana, alifungwa jela miezi 15 kwa kukataa kutoa ushahidi wake mbele ya wachunguzi. Kufungwa kwa Zuma kulizua ghasia ya mwezi Julai mwaka jana na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 350. Uchunguzi huo umepata hadhi ya umaarufu wa Zondo nchini Afrika Kusini. Sauti yake ya kina na sura ya pande zote imekuwa kipengele cha kawaida kwenye television katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, huku zaidi ya siku 400 za ushuhuda zikitangazwa mmoja kwa moja. Zondo na familia yake walipokea vitisho vya kuuawa ambavyo baba wa watoto wanane alisema vinahusishwa na machafuko ya Julai. Other than everyone, kila mtu ambaye ana hatia, ambaye anapatikana na mahakama kuwa na hatia uhalifu, shughuli kubwa ya uhalifu, anapaswa kwenda jela. Zondo aliongeza kuwa waliotaka kujifunza zaidi kuhusu kilichoharibika wanaweza kwenda kuisoma. Asiagamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.